Mbate ndagala kali la katanda vao La sina ya sama Omukwane mwede ya chikapiri Weogero mkambo msikiriza wa Uganda Nangu mkwane mkulabasi mwo mtuunda Kale Mwa soka Mwa soka Kwana mw Like Uganda Uganda Zokusoma tupu nyambie Lato lulu hati nengu sobu tamana Muta wana ripoti yona Kwana Taina kuongira Kwana mluzungu Luzungu. Bayaye nyo, akwati se no Kani inalumuna hili no mchana, tulivu kudigida Kutulia, itakalo kuwata wano seti Nakapume kule hili na bidakalega Jamama maneja tu kuwata wano inyo Ateli wano, ngeli wano, nganyigila wano Ndikika kamule kibero kule okutuonda Ia nini kuhoye, kukuli na mazima Abachala musaida mabakulese Kololo, goli mwana wamu napoli Kaka tunakuka chasi no mwamu kaka Omuchana yena talaka mbira Kafunde baba ye, nikuwaleka uko Ate baba nyo, aleka mu Mika kilaga class Kaya leso waini ya mtuwa lukaka Mkambe ino wako just Kutila sob I'm used Kungo chimani Mkulega tu bimanyi Kutuli Hey Tula danyo Akuse tikiche mkoko Mika kutila mbawe nansa Na kutila mbawe wali Iso mbawe kamocha Kile mbawe kololo Pane se chikuwa watio Lia kukana kaku mamazi Chile chile chileke Mkambe I'm done Kutuli Pane se nge Pane se Piamu Piamu maso koka Ako Ita waitress Majituale Majize mbo nila kwa jagara nge Ndai hukuma mutindo Eh Alakate Kwa Mwana usinzika kwenye nizayo Kumulia Aina mwana chari Mwenye usinzika kumbini za mwe Kwa usinge penso Za mituwale na metuwe sawa ine yomu sa mche chachi Tani penso za mituwale mkaka Hala kazi mibye Penso Penso wa mwogea mazima penso wa meka Ena mwana mwana mkaza wana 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 Mwongira matimaji wa mtani sokuwa sama penso wa mleka Nyemu tulipa ni mbana Nyena sibepi ni za mtuwala ni Najaba kulipa na lako mtuwe kume kwa mtuwala ni Bana samuwele samu chalo Penso wa mleka mwongira mazimama chalo Mwagi Penso wa mleka Kasatu Nisabiji kena kwa lai kwa msati mwagecha Kwa kasa ila chalo siba kumuli ya mazima Tenga mbana na nyo Penso mtuwala ni Titi wa masamu Tiko mtiti Onokawa Nika ya uchala yepei ya meka Kasabu We Kasabu Jani ilo nike weza mtuwale enki Tokato kwa kisa zili de mtuwale sana Kwa masanya mtuwale uga lugu ama ni banane Ebitu ya merisula wa pei Uwawe Atakati nike yepei ya meka He Kachi Kakado kena kuteka mojo inesigo Jani yo Na wabuza wakati wanungaba na Kamu saya macam apa ni? Macam tu sesuatu. Mak, dia beli pun orang nak beli.
I'm going to go to the camera. Wait, pastor,